Mfuatiliaji wa filamu wa Sultana, karibu tena zidi kupasha matukio yatakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 9. JJ atakuwa na mazungumzo na Fatma kuhusu jinsi ya kumjali Dida kwa sasa na hali yake ambayo inamuandama. Pia JJ ataweza kuona mahali Bi Fatma aliweza kujikata ile damu alikuwa anasema ni Dida baada ya mimba kutoka. Kisha Fatima atajitetea na kusema kwamba halijikata akimpikia Dida uji, lakini Hasia ataweza kumwambia kwamba njia ya Mungu ni fupi kwa maana hakumwona jikoni wakati wowote ule. Meja naye amejiandaa na kukusanya vitu vyake vya muhimu vya safari. Anapokuwa mazungumzo na JJ anaanza kumwambia kwamba hataweza kuondoka pale nyumbani na anataka JJ akue Meja kule nyumba kwa sasa. Fatma anaweza kumrai Meja kwamba siweza kuondoka kule nyumba na kumuacha yeye pale kwa sababu anajua kwamba Sada anajua uhusiano wake na Buya kwa kitambo na kwamba vita zao hazijaanza hivi karibuni. Meja anaweza kumwambia Fatma kwamba lazima niondoke kwa maana huyo Sada ndiye anifanya hata nitoke kwa nyumba ili nikaweze kulainisha mambo yakuwe sawa. Sultana naye anaahidi kwamba lazima ampiganie JJ kwa maana JJ ndiye tegemeo lake kwa sasa la kuweza kuponya macho yake ili aweze kuona. Na kwamba anaweza kusema uwepo wa Dida kwa ile nyumba hautaweza kumpokonya JJ kwa vyovyote vile. Kokani naye anapokuja pale kijijini kumtafuta Sultana na kumkosa, anaweza kukutana na kaka na kumuuliza Sultana kwa wapi. Kaka anaposita kumwambia, Kokani anaweza kumwambia kwamba JJ ameanza kumpachika Dida mimba na amuone kwamba anaweza kumchezea Sultana ili anaweza kumuacha kaka kwenye mpigo wa mbutwa na kushangaa ni vipi Dida ni mjamzito. Kipindi kitakuwa hivyo. Asante sana, Mungu awabariki.